Kinara wa mrengo wa Azimio Raila Odinga hileo anazindua kiwanja cha michezo cha Raila Odinga Stadium huko kaunti ya Homabay. Kiwanja cha Raila Odinga ni kiwanja stadi kilicho gharimu kaunti ya Homabay takriban milioni 369. Kiwanja hiki kimejengwa kwa chini ya miezi 6 chini ya gavana wa kaunti ya Homabay Gladys Wanga. Wakenya wengi wamesifia kazi yake gavana Gladys Wanga, huku wengi wakimkemea Rais William Ruto kwa madai kuwa serikali ya Kenya Kwanza inawapa Wakenya ahadi za uongo za ujenzi wa viwanja kama hivi.